na mimi nataka niseme ya tatu. Kama kuna kitu huyu David alinifunza zaidi ni kuchunga familia yako. Kama kuna kitu David alinifunza, kwa sababu hiyo siku nilikuwa nashangaa, Chemelia ako hapa, Ana ako hapa, kila mtu ako hapa, na anakimbilia David, anasaidia huyu, anasaidia ule. Na hapo ndio nilichukua hiyo mfano mzuri ya pia kujunga familia. Nataka niseme asante sana David, asante kwa mama wetu, asante kwa mama wetu mwenye anapona. Na mimi nataka nikwambie mama, tutakuchunga. Nakumbuka ukiwa Eldoret, ukiwa hospitali. Na wacha niwaambie, ni vizuri kutafuta pesa. Ni vizuri kutafuta pesa. Hawa wazazi wetu siwe sema sana, kwa sababu mama yetu wako hapa. Kama mama huyu ametibiwa kweli kweli wakati ya COVID, mimi hata nilikuwa nimeanza to give up, lakini Mwenyezi Mungu ni mwema. Nataka niseme asanteni kwa familia ya David kwa jumla. Huyu Jemeli, ukiuliza huyu mama, kati yangu na Jemeli nani ni mchogozi, atakwambia Jemeli ni mchogozi. Kwa sababu mara mingi tukikuja hapa, huyu Jemeli yako na maneno mingi sana. Tunafanya kesi mpaka mimi naita mama, nauliza kati yangu mimi na Jemeli nani ni mchogozi. Aniambia bana, ni Jemeli ndiye mchogozi. So hao familia ni familia, tumekaa na wao, tumeshirikiana kwa mambo mengi. Mambo mengi yameongelewa hapa. Na mimi nataka niseme ya kwamba David, wewe ni ndugu yetu. Uwe na mlima kiasi gani, uwe na raha, uwe na mteremuko, wewe unajua msimamo yangu. Mimi ni mtu ya msimamo kali. Na tutasimama na tutahakikisha kwamba hakuna kitu itaharibika. Mambo yote ni kuongea. Mambo yote ni kuongea na kupanga, na kila kitu itakuwa sawa sawa. Ya mwisho kabisa, leo singetaka kuongea siasa. Lakini nataka niseme tu jambo moja. Na nataka niambie dada yangu Gate Waruguru. Sisi ni timu moja. Na kama sisi ni timu moja, maneno ikiwa mahali, tuitane kwa nyumba. Tuache microphone. Tazo unaona siku hizi mimi nimenyamaza. Kwa sababu nimeanza kuwa mzee. Nimeanza kuwa mzee. Hii maneno mengine hii, tukae kwa nyumba yetu. Deputy President ni mmoja, rais ni mmoja, sisi ni watoto yao. Mtuite, useme wewe mtoto umekosea hii, huyo mwingine umekosea hii. Lakini hii mic hii ndio sumu. Kwa sababu vitu umeongea leo ni mzuri. Vitu uliongea last week ni tofauti. Kitu unaongea mchana, ongea pia usiku. Na hiyo ndio itatupeleka mbele bishop. Ama namna gani bishop? Tukue watu tunapendana, na tukue watu wa kuongea ukweli. Mambo unaongea usiku, pia ongea mchana. Na hii mambo yote itaisha. Na tutashirikiana tuende mbele. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante. Asante sana engineer Oscar Sudi. Basi wacha nimkaribishe DL asema wili, kisha nitamkaribisha governor. Karibu sana chairman. Kituru karibu aseme mheshimiwa, ungesema tu. His Excellency the Deputy President, and all protocols of SAP, just to be brief. But before that, nafikiri bishop uliongea ukasema kuna African woman. Na I think I have my African woman. Waje aseme tu chambu. Lakini umesikia sheria leo mbi. Asante. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, our PSS present members of parliament, our clergy, headed by our bishop, Dr. Korir, the mourners, our family members, and all protocols observed. I'm standing here as the daughter of this family. I must say I'm the firstborn daughter of this family. As we stand here, we are not only mourning our mother, but we are also celebrating the life well lived of our mother.
She was a pillar of strength. She loved our family, and she loved us all. To my family, and to Mama Esther, allow me to say in my vernacular, our mother Esther, you are now left to take care of us. Mama, imi you, iribeji, you may togole, as a family, angnole toritin, my dear husband, Dr. David Langat, sina may togole as a family. Our dear mother, she was more than a friend to me. She was my mentor, my confidant. She loved me. We always talked together as a friend. To my family, let us honor our mother Esther by loving one another, taking care of one another, and by all continuing to be more united and to take care of all our grandchildren and great-grandchildren. I know our mother loved us all. We loved her more, but God loved her the most. We'll truly miss her, but we know she's going to dance with the angels. To our Deputy President, a truthful first person, I know you are a friend to our family. Pass our sincere greetings to our beloved President, Dr. William Samoei Ruto. Tell her that we truly love him. May you all be blessed, and thank you all for coming to mourn with us. Thank you, and may God bless you all. Thank you very much. Mine will be very brief. One, we want to thank our hero who is sleeping today. My mom, I consider my hero. When my father passed on, Mama Esther and Mama Ellen, who are martyrs, they have stood with us. They have taken care of us. They have consoled. We have consoled. We stay as a family. Thank you, Mom. Now, Mom, we say for being there for us. We celebrate you today for the work you've done in this world. Mama, my two mothers were married in a span of 1 month. I think some of you will try that. And within that 1 month, mwenye alienda kutafuta mama ya pili ni mamangu. I hope you'll try that. My mother, they have been together for 60 years in the same house. Namze wanachua has been mentioned earlier. Yetu naita Simba. Simba means he took care of us in the right way and advised us. We miss you, Mom. We know you have gone to stay with the Lord, and when one day we meet together. Oi Mama, he was a treasury of the church, of Mother's Union for a very long time. He was a mentor. Ni mutu ambaye, anything happening at home, I would receive a call and tell me, Mama huyu apili, huyu mama yangu Esther, treasurer in the church for 40 years.
Sindio, kwa sababu watu wawili, mama mbili, treasury, siwa kanisa miamini yao. Ya tatu, mzee kabla hajabariki, handed over mkwaji wake. Na nikamweleza mzee, hii mkwaji bado nataka utembee naye. Akasema bana, imekuwa nzito. Lakini nataka uchunge hii family. I assure you, my brothers and sisters, my mother, I'll stand with you day and night, so long as I'm still alive. Sitaongea mengi, imeongewa. Kuna watu wamesema mchunge Langat. Na mimi najua hawa watu wote wanatafuta kitu nisema leo. Leo nataka kusema maneno mawili. Muniombee Mwenyezi Mungu. Naombea serikali yetu. Ombea serikali yetu iwe na Mwenyezi Mungu asaidie. Sitaongea mengi. Siku moja ambaye nitaita mkutano, nitakuja ongea maneno mengi, lakini sio leo. Nataka shukuru His Excellency for coming. We don't take for granted Governor Sang. Waheshimiwa wote ambao wamekuja, mandugu zangu, these people have tirelessly stood with me na family yote, my brothers, my sisters, they have really sisters-in-laws. Madaktari ambayo walisibu mama. Mama alipokuwa tumesimama na yeye kama binadamu. Nakumbuka at one point nilitafuta dawa ngine ambaye WHO is the only one who can authorize to be used. I spent 2 million shillings. Nikaagiza na wakanipatia daktari, Dr. Eric Zia, kama huko hapa salimia. Yeah, that doctor was sent by WHO to attend my mother. Hakuna kitu atakufanya, lakini Mungu alikuwa amesema wakati yake imefika. So as children tulichavuta hospitali tano, tulienda matari karibu 10 tulifanya, lakini Mungu ashafika. Kitu tunaomba, nafikiri mamangu amesema tupendane hii dunia na tusiwe watu wadanganyifu. Tusitanganyane. Mtu kubereka akulimie shamba. Na mimi nilienda na nyinyi kalima shamba. Tukamaliza shamba mwaka ya kwanza. Mkaniuliza wapi mshahara, nikamweza sijalipwa. Mara ya pili mkalima shamba, mkaeleza wapi mshahara, nikaeleza. Ya tatu nimesema, ya ine mtakubalia mimi kweli nikuje bure? Mtakubali muende lima shamba? Tuokubali kwamba tukilima shamba tupate mazao, na tuangalie wale watu ambao walilima shamba. Hiyo ni neno yangu. Na Sudi, ndugu yangu, saa ile wewe uko juu huko, mimi najua kazi yako ni kubwa sana. Mimi najua kazi yako iko kubwa kwa sababu rais ndio nakutumia kutumana maneno ya nchi hii. Tuma hapo hapo kwa mambo ya Rift Valley. Vile tumesema hapa, kuna vitu yetu ya nyumbani hapa. Leo ni mashishi. Tutakuja saisha siasa hapa. Mimi ni mwanabiashara, lakini kuna maneno tutakuja kusaisha hivi karibuni. Hatuwezi taja kwa baraza kama hii. Tutataja siku hiyo ambaye tumeita hiyo mkutano kwa sababu ya hiyo maneno. Lakini leo tunasema shukurani watu wote ambao wametusaidia. Na sitaki kusema mingi kupita hapo. Nimesema tu maombi mimi nataka. Na Jeff Shangut, mimi si mwoga. Asante. Wapi Elliot?